Mheshimiwa Spika, kwa kutambua kwamba sekta ya nishati ndio mhimili wa maendeleo ya nchi, mwelekeo wa wizara sasa ni kuongeza uzalishaji wa umeme kutoka megawati 1872.05 za sasa na kufikia megawati 5810.22 itakapofika mwaka 2025-2026 ili kukidhi mahitaji ya umeme nchini. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa maono haya umezingatia umuhimu wa kutekeleza miradi ya uzalishaji wa umeme unaotokana na vyanzo mbalimbali, yani energy mix, ambapo ushiriki wa sekta binafsi utazingatiwa. Kwanza, tumeongeza uwezo wa mitambo ya kufua umeme iliyounganishwa katika gridi ya taifa kufikia megawati 1872.05 ikilinganishwa na megawati 1694.55 zilizokuwepo mwaka 21-22. Hili ni ongezeko la asilimia 10.5. Mheshimiwa Spika, pia tumekamilisha mradi wa kuzalisha umeme wa Kinyerezi extension, Kinyerezi 1 extension wa megawati 185, ambapo mitambo yote sasa imewashwa na umeme ule wa Kinyerezi umeingia kwenye gridi ya taifa. Mheshimiwa Spika, pia mradi wa kuzalisha umeme wa Rusumo wa megawati 80 umefikia asilimia 99 na unatarajiwa kukamilika mwezi Julai 2023. TANESCO, tunayaangaza maisha yako.